Asema ni hukumu ipi kwa yule ambaye mahali anapoishi misikiti yote ina makaburi? Je, ni bora aswalie kwake? Ndio. Usiswali kwenye msikiti wenye makaburi. Iache misikiti na wenye makaburi yao. Na wenyewe huwa nasema hata msikiti wa Mtume una makaburi matatu tena. Si fadhali wa kwetu na kaburi moja? Na yeye anayezungumza pia hajawahi kuona ile kaburi la Mtume wala makaburi matatu. Anasikiaga tu watu wanasema. Hayo ni matatizo. Kwa hiyo wewe Muislamu usiswali katika msikiti wenye makaburi, nenda kaswali nyumbani kwako.